Wait for me. Karibuni kwenye YouTube channel ya Stacy Kenya. Jiunge nami katika safari ya kujifunza Kijerumani A1 kulingana na Goethe Institute kutoka kwa rafiki yangu. Jambo, naitwa Michael. Hallo, ich bin Sarah. Sarah, ninaomba msaada wako. Sikuelewa jinsi ya kuhesabu 1 hadi 10 kwa Kijerumani. Unaweza tafadhali kunisaidia kuhesabu tena? Unaweza kukutana kwenye ufukwe, ukipenda, baada ya darasa. Natürlich. Maiko, ich helfe dir gerne. Dankeschön. Bitteschön. Tutaonana baadaye. Bis später, Maiko. Bis später, Sarah. Maiko! Sarah? Unaweza kuanza. Natürlich. Bist du bereit? Subiri kidogo. Tafadhali rudia jinsi ya kumuuliza mtu kama yuko tayari. Bist du bereit? Bist du bereit? Je, uko tayari? Ja, ich bin bereit. Ja, ich bin bereit. Ndio, niko tayari. Los geht. 1. 1. 1. 2. 2. 2. 3. 3. 3. 4. 4. 4. 5. 5. 5. 7. 6. 6. 7. 7. 9. 8. 8. 10. 9. 9. Gummi. 10. Zen. Kwa mtazamo wa haraka. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 9. 8. 9. Gummi. 10. Asanteni sana kwa kutazama video yetu. Tumefurahia sana kujifunza pamoja nanyi. Tafadhali msisahau kujiunga na channel ya Stacy Kenya kwa video zaidi za kujifunza na kufurahisha. Vielen Dank und bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen. Kwa herini. Wait for me.